unajua kuna watu kwa ploti wanakuwa na moshene kwa kina mama moshene na moshene ukitaka kujua mtu wa moshene anaanza conversation na vitu mbili kustuka na swali anakupataka anasema umesikia story ya mama Shido akisema he usigoje akuulize nyingine mupatie hii mwambie ajipake kwa mdomo hapa itashikanisha vidomo washa mushene yani nikinijia kumwambia kwa mshene washa na mushene niki mushene washe na kuna wanaume najua wamekuwa kikibisho hii mwaka na warembo kwa njia moja ama nyingine ni ukweli hapa ndio nasaidia kwingine akikukibisha oh baby you're not doing right sijui nini kuna vitu ufanye vizuri just muoneshe hii mwambie wewe ni lana hata unajaribu ile unafanya ni kujaribu aki unajaribu ni kujaribu you're not that bad perfect eh unajua acha niwaambie binadamu yuko na shida moja kuna kitu sijui kama kuna mtu wa bank hapa there are two things usifanyikiwe nazo 23rd ama 24th of December. Ya kwanza ni kushikwa. Kwa sababu utakaakaa kabla utoke. Judge alienda holiday. Ya pili ni kulipwa na check. On the 23rd. Wewe bio unapeleka bank. Unajifanya umelenga 24th inapita. 25th unaenda kwa account kwa ATM wameandika hapo vizuri. Actual balance 227,000. Available balance 0.00 chillings. Paka unasikia upige fina hiyo kitu, upelekee landlord mwambie aki ni kumachua kaja machua aki. Niko na pesa kaja machua. Lakini kufanya kazi kwa bank ni shida. Imagine the whole day ushike pesa mamilioni, mamilioni. Mavi alafu jioni urudi vile ulikuja asubuhi. Wewe na manamba ni kitu moja aki. Hey, wewe na manamba. Ni kizungu tu inapitana.